Siku ya leo tuko jikoni, tunatekeleza sayansi ya mapishi kwa vitendo. Leo tunapika mtoli au supu ya cauliflower. Pishi zuri sana, linamfaa mwanafunzi yeyote ambaye anatekeleza sayansi ya mapishi. Pia ni amazing mbadala kwa mtu yeyote ambaye ana ujauzito au ananyonyesha na anatekeleza sayansi ya mapishi. Karibu sana tujifunze kwa vitendo somo hili la leo. Tumemaliza pishi letu. Pishi letu kama nilivyokuambia kwamba tunapika mtoli wa cauliflower. Pishi letu limeisha kama ulivyokuwa unaona katika video. Sasa tunaenda kulionja I say. Boss, njoo uonje. Mwalimu njoo uonje. Njoo uonje. Njoo uonje tu. Chukua hapa. Afu nipe max. Okay, within hair hatujawahi kufeli. Hainaga kufeli ndani ya hair. Amazing.
Pishi hili tamu sana, tamu mno, lakini tu sio tamu, lina virutubisho vya kutosha kama ulivyoona ya kwamba tumeweka hoho, tumeweka vitunguu, tumeweka supu ya ng'ombe, tumeweka unga wa almonds, tumeweka mayai, tumeweka cauliflower yenyewe, tumeweka na spices mbalimbali. It is amazing. Yani ni pishi zuri, tamu, na sio tu tamu lakini linaenda kutibia magonjwa mbalimbali katika mwili wako. Kama nilivyokuambia, pishi hili linamfaa mtu yeyote anayetekeleza sayansi ya mapishi. Kama una kitambi, una kisukari, una shinikizo la damu, tumia pishi hili. Halitaathiri malengo yako katika sayansi ya mapishi kwa sababu pishi hili lina kiwango kidogo sana cha wanga. Basi kwa kuhitimisha tu na kushauri rafiki yangu, subscribe hapo chini na pia weka comment yako hapo chini kama umefurahia pishi hili. Lakini pia kuna video hizi hapa unazoziona, video ya kwanza na ya pili, hakikisha unazitizama zote ili ziweze kukupanua zaidi juu ya sayansi ya mapishi. Mungu akubariki sana. Lakini unaweza kupata kitabu chetu cha sayansi ya mapishi, kitakusaidia sana katika kukuongoza hatua kwa hatua namna ya kutekeleza sayansi ya mapishi.